Suluhisha Movers, helping you move safely from home to home. Kila migogoro tunayokumbana nayo maishani ni tajiri yenye uwezo chanya na pia uwezo hasi. Inaweza kuwa chanzo cha msukumo, kuelimika, kujifunza, mabadiliko na kukua, au hata ikuwe chanzo cha hasira, woga, aibu, mtego na upinzani. Chaguo la kukabiliana na changamoto hizi ni kwetu sisi, ila sio kwa wapinzani wetu. Hivi leo customer tunayo 2 bedroom muundo wa nyumba iliyoko upande wa Regen na kodi yake ni 20,000 za Kenya peke yake. Korido, mandhari ya nje ama environment ya nje, customer ni rembo tena sana kama ulivyotabasamu kwenye mwanzo wa video. Pia tabasamu pia utaweza kuona kwamba mlango wake wa nyumba ni rangi ya kijani upande wa nje na ndani ni nyeupe. Sitting room ama sembule imewekwa tile kwenye sakafu. Tile zenyewe ni rangi yake ni nyeupe na hizi nayo nyeupe pamoja na kijivu kama unavyotabasamu customer. Kuta za nyumba zina rangi tofauti, manake na rangi nyekundu, nyingine inayo rangi nyeupe, na pia ndani ya chumba hiki kunayo kuta iliyo na rangi ya samawati. Ventilation ndani ya nyumba maridadi tena sana. Reli za kateni pale pia maridadi tena sana. Kama unavyotabasamu, chumba chenyewe cha sembule kinayo dirisha kubwa tena sana, futi 3.10 kwa futi 5, yenye kuruhusu penyo miale ya jua ndani ya nyumba. Pia kinayo switch ya stima unapoingia kwenye nyumba pale karibu na mlango. Kuta yako yenye rangi ya samawati ndo hii hapa kama nilivyokuambilia customer. Pia kuna kuta nyingine pale rangi yake nyekundu. Kuta nyingine pale kama nilivyokuambia rangi yake maridadi tena sana. Ceiling kama unavyoona umewekewa lighting maridadi tena sana ya kisasa, kuonyesha kwamba nyumba yenyewe kama unavyotabasamu kwa kodi ya 20,000 ni bei ambayo imesawasishwa kweli kweli kukidhi mahitaji yako kama mkulima customer. Tabasamu pia kwenye korido yenyewe maridadi tena sana, inayo sink ya kuoshea na kunawia uso pamoja na mahala kwingine. Kitchen pale futi 5.10 kwa futi 9.9, nafasi kubwa tena sana ya kuweka vitu zako mingi ama vyombo zako mingi za jikoni. Inayo mlango pale rangi yake ni ya kijani. Kuna socket pale jikoni, mahala kwa kutolea umeme kwa vyombo vyako vya stima. Kitchen cabinets pale futi 2.7 kwa futi 4.3, nafasi ya kutosha kuwekeza vitu zako kama vile shopping pamoja na vyombo. Tabasamu pia utapata kwamba kuna cooker socket customer. Sink area pale kama unavyotabasamu imewekwa tile nusu kuta na inayo nafasi kubwa tena sana, manake ni futi 2 kwa futi 5. Nafasi kubwa ya kuoshea vyombo na pia kuandalia mapishi yako. Mle jikoni kuna mlango inayotuelekeza kwenye backyard ama balcony ya nyumba hii. Tuelekee kwenye chumba kingine customer kinachofunguliwa na sink hii kama nilivyokuambia. Hapa ni mahala waweza oshea mikono yako wakati uenda kuamkua, ama kunawia uso pia wakati umeamka. Juu yake kunayo kioo ya kujiangalia unapojitayarisha. Pale kwenye korido pia utapata kwamba kunayo switch ya stima ya bafu pamoja na shower switch. Washroom kubwa tena sana, inayo choo maridadi tena sana ya kukalia kwa starehe zako unapoenda haja. Bafu yenyewe ina nafasi kubwa tena sana pia. Vitu vingine kama vile tissue holder umekwisha wekewa pale, hauhitaji kununua wala kuimprovise ile. Dirisha ndani ya bafu kubwa tena sana ya kuruhusu penyo miale ya jua usije ukaogea kwenye giza wakati ni mchana. Pia ukitabasamu vyema utaona kwamba bafu yenyewe imewekwa tile karibu kuta mzima kama ulivyoona. Pia soap dish umekwisha wekewa
hauhitaji kununua wala kujiwekea ile. Kunayo tap ndani ya nyumba hii, kunayo shower connection, mahala kuwekea shower head yako. Ceiling yako pale ina bulb holder pale katikati, kudhibitisha kwamba pia hautaogea kwenye giza. Tuelekee kwenye chumba kingine customer, bila kupoteza wakati wowote. Chumba hiki si kingine wala ni bedroom 1 na ndiyo hii hapa customer. Kama unavyotabasamu, futi 9.3 kwa futi 11.3. Hapa si kubwa tena sana kwa chumba cha kulala. Pia kama utakavyotabasamu ni kwamba kinayo wardrobe kubwa tena sana na kuwekea manguo zako mingi na zikaweze kutoshea na kupangika easy virahisi bila kusumbuana. Wardrobe yenyewe ni futi 4 kwa futi 8 customer. Tabasamu, ndani ya chumba hiki cha kulala kunayo socket. Hauhitaji kutembea kwenye vyumba vingine ndipo ukaweze kuwekea vyombo zako za stima, umeme. Dirisha pale futi 3.10 kwa futi 5. Pia reli yake ya kateni pale juu. Kumbuka vyumba vyenyewe vimerembeshwa kweli kweli. Kama unavyotabasamu, kuta zina rangi ya samawati, kuta nyingine ina rangi pale ya kijani. Maridadi tena sana. Ceiling yako pale rangi nyeupe, inayo bulb holder kama nilivyokuambia pale katikati, mahala kwa kutolea mwangaza ama kuwekea bulb yako customer. Bila kupoteza wakati, chumba kingine wala ni hiki hapa ambacho pia ni cha kulala. Chumba hiki kama utakavyotabasamu ni kwamba ni kikubwa. Tabasamu pale kwenye corridor utapata kwamba kuna token meter yako pamoja na CCU ama circuit breaker. Kuna mahala utawekea token yako. Chumba chenyewe kama nilivyokuambia futi 10.6 kwa futi 10.10. Chumba kikubwa tena sana cha kutoshea kitanda yako kubwa na vitu zingine mingi na ambazo unaweza kuwa nazo za kitandani customer, kama vile viti pia na kadhalika. Switch ya stima pale kwenye mlango kidhibitisha kwamba kunazo stima ndani ya chumba hiki cha kulala. Kumbuka nyumba kama hii, mali safi kama hii na zingine zinapatikana tu Suluhisha kupata nyumba Kenya. Futi 3.10 kwa futi 5. Dirisha unaiona kwenye chumba hiki na kuruhusu penyo miale ya jua. Pia chumba hiki pia kina wardrobe kubwa tena sana pia kuwekea manguo zako na viatu. Futi 4 kwa 8. Nafasi kubwa tena sana, na ndani yake kunayo hanging rail pale ya kuwekea hanga zako. Mbali na uza manyumba, tuna shughuli zingine kama Suluhisha kupata nyumba Kenya. We are marketers, not house agents. We advertise vacant houses, reach out to us and we bring you tenants. We help you get rental houses within Kiambu and Nairobi. Visit our social media platforms, call or WhatsApp to view beautifully furnished houses. Suluhisha Movers, helping you move safely from home to home. Suluhisha House Help or Houseboy Bureau. We assist you find a houseboy or a housegirl. For more information, get us on Twitter at Suluhisha, on Facebook, YouTube and Instagram at Suluhisha Kupata Nyumba Kenya. You can also call us on 0742 690 581 or 0100 929 586.